wewe nimekuona wewe wewe unakimbilia mama achai wewe chukua chukua hii ungekimbia hivi kwenda kusoma saizi ungekuwa hapo una chukua pelekea fundi huko guruma wewe nani rudi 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 umeona mama atundo unakimbia hapa kama rudi huko unakimbia kama swara unaangalia fundi nini nataka kupiga picha rudi hivi chukua chukua kokoto huko weka kwa magunia ni nini nakusumbua wewe nani rudi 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 unafanya nini wewe Wewe, unapiki, nini wewe, changamuka buwana, nini? Hey, foreman, nezataka kama uneza nipaya pa kazi. Wewe ni nini na kusumbua wewe? Umetoka wapi venye umekonda hivi utafanya nini? Kazi gani unezafanya wewe? Kumwagiria nyumba maji. Kumwagiria, utaripa, unataka kulipa pisa ngapi? Na kama 600 hivi. Labda ulipa 150, nikule 300. Mwagiria mwaka tunapalia mahindi. Ebu enda, kama uwezi ulipa 150, enda. Ama utaosha mafundi, enda. Hii meenda. Hii meenda. Wewe, unapiga story nini? Vuruta kamba itoe supu. Vuruta kamba. Wewe, patia fundi nini huko? Ngazi huko, patia fundi ngazi. Unasimama tu umejishika hivi kama kikombe. Wewe, nani? Wewe, wewe, mkisi, mkisi, nini, nini, nini? Unavuruta pipe nini? Unataka ukunywe maji ya tank. Vuruta nini kama straw, nini, nini? Wewe, nani? Wewe, unasimama huko nini? Hizi ni saa ngapi bado hujaanza kazi? Wewe, fundi nini unafanya nini wewe? Wewe, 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 beba mawe na nini, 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 chukua mawe.